Asante sana. Karibu sana. Mimi ni Apostle Ndora Waruinge wa The Synagogue hapa kwenye ukumbi wa Coffee Plazza katika barabara ya Haile Selassie Avenue karibu na kanyumba inaitwa Kahawa House. This is what we do and this is what we do best. Na kualika tu katika ibada zetu za Jumapili kutoka saa 12 asubuhi, kisha tunaingia kwenye ibada ya kuabudu, waimbaji wanaabudu, kisha tunaingia kwenye ibada ya mafundisho na baadaye tunaingia kwenye ibada kamili, ibada kuu. Kutoka hapo tunakwenda kwenye mapumziko, tunaingia kwenye lunch, kisha baadaye mida ya saa 8:30 tunaingia kwenye darasa la mafundisho kuhusu madhabahu, kuhusu matambiko na mambo mengi ambayo yanatusumbua kwenye familia. Kwa hivyo saa 10 kamili tunakuwa tumemaliza, ni kwenda nyumbani. Ndio kwa maana ninakualika kila Jumapili kutoka asubuhi, wale ambao wanapenda kuabudu, wanapenda maombezi, kuja saa 12 ndio tujumuike pamoja katika kuombea ibada. Kisha kutoka hapo tunafanya ibada ya uimbaji na ibada ya mafundisho. Zote hizo zinafanyika hapa kwenye The Synagogue, na ukiwa una mtoto wako, watoto wako wawe ni mvulana msichana, wanaalikwa pia, maana tuna mafundisho speciali na tuna viungo speciali ambavyo tunavifanya kuhakikisha kwamba watoto wetu wamekuwa kwenye malezi mazuri. Akina mama hatujaachwa nyuma, maana kuna ibada za wamama, za kina mama ambazo zinafanyika na mafundisho ya kina mama. Pia kwenye ibada za wazee wa kina baba tuko na ibada maalum kwa ajili ya baba. Pia tuna ibada ya watu wakongwe miaka 70 kwenda juu, 60 kwenda juu, ambao tunaifanya kila after Jumapili, ambako wanahudumiwa. Wageni wetu bahali popote mlipo, mutabarikiwa. Pia tutazame kupitia kwa Bethel Clouds TV ambayo ndio chaneli yetu ya YouTube na ndio TV yetu Bethel Clouds TV. Umealikwa, na pia tusaidie kusubscribe, tusaidie kushare, tusaidie kulike na utabarikiwa. Nyote mnaalikwa. Njooni, maana kuna mafundisho thabiti, mafundisho ya kumbadilisha binadamu akaishi jinsi Mungu alivyotaka kumuumba. Katika kitabu cha Mwanzo kabisa, chapter number 1 ama aya ya kwanza, kutoka kule mstari wa 26, 27, 28, unampatia binadamu nguvu na mamlaka katika dunia hii. Hivyo ndivyo tunavyofanya kukuregeshea mamlaka yako na nguvu ile Mungu aliyokupangia wewe. Kwa hivyo kwa tayari, njoo Jumapili, njoo kama ulivyo. Tunakuwa na mipango mbalimbali, kama vile tuna mipango kuhusu vijana wetu, vijana waliojitumbukiza kwenye ulevi wa madawa za kulevya, walioingia kwenye ulevi wa mabanki, walioingia kwenye mambo ambayo ya anasa, ambayo yameharibu maisha yao, tukaweze kuwasaidia. Kama uko na kijana aliyevuta bangi, aliyehusika kwenye madawa ya kulevya, aliyehusika kwenye anasa mbalimbali, bado pia tunamsaidia. Tuko na project mbalimbali za kusaidia vijana: ushonaji wa nguo, utengenezaji wa viti vya mbao, vya chuma, na pia miradi mbalimbali kama kilimo ambayo tunasaidia vijana wetu nayo. Kwa hivyo uko tayari? Kama uko tayari kuja, tunakualika. Utakuwa mgeni wangu rasmi. Kisha baadaye itakuja kikombe cha chai, tuweze kuzungumza na kuhubiri na kulitangaza jina la Yesu Kristo kuwa ni mkombozi. Niliokolewa, nilikuwa mbaya, nilikuwa mtu ambaye hangependeka, nilikuwa jambazi sugu, nilikuwa mtu ambaye alifanya usherati, nilikuwa mtu ambaye alifanya mambo haungeweza kuyatamania. Lakini sasa hivi mimi ni mtumishi ama apostle ama mtume katika nyumba ya The Synagogue, Crusaders for Christ, a home for everybody. Maana hapa ndio mahali Mungu anapatikana. Ndio maana muujiza wako huko hapa. Utafunguliwa kutoka kwa madhabahu ya mababu, madhabahu ya kimaeneo, madhabahu ya kule uliolewa, madhabahu ya kule unaishi, madhabahu, kila aina ya madhabahu tunavunja.
Huo ndio mwito ule niliitiwa. Deliverance tunaifanya, tunakomboa, kisha mafundisho kabla ya deliverance, kabla ya kuvunja madhabahu, tunafanya mafundisho ya kukusaidia na kukubadilishia maisha yako. Shalom, Mungu akubariki. Unapopanga kukuja siku ya Jumapili, pia sisi tunapanga welcome katika nyumba hii. Nyumba hii ni kubwa na iko na kila kitu kutoka kwa Baba mbinguni. Bye. Shalom. As I wait for you, prepare to come. Thank you.